Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu.
Ukamwambia Musa, hata ondoka, nafanyikisha baada ya kwamba
Tukagore na roho
sana. Mtembee mkiloeshwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Azidi kukaa juu yenu. Hiki ni kipindi cha kukaa katika kuloeshwa na utukufu wa Bwana. Musa akasema, pasipokuwa utukufu wako sitapiga hatua, maana najua nikienda peke yangu adui ananivamia, nitapata aibu kati ya watu wangu. Na Mungu akaachilia uwepo wake na akatembea na Musa mpaka ahadi ya Mungu ikatimia. Asante Mungu wetu, maana najua Bwana usiku wa leo ni wakati wa kutembea na uwepo wako Mungu wetu. Asante Mwokozi, asante Bwana. Kwa nafasi tukashukuru neema ya kiutume ya baba yetu na mama yetu Pastor Fred Lai, Mama Lai. Makofi kwa hiyo neema ya kiutume siku ya leo. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Tukachukua nafasi pia tukashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya uchungaji ya Pastor Elijah, wengine makofi Pastor wetu. Hallelujah. Asante Bwana. Now before I forgot, I know today is a Father's Day. Leo ni siku ya wababa, and we have a father in this house, Baba Wilfred Lai. Tupigie makofi, tukamwenzi baba yetu, tukamwish a Father's happy day wherever he is. Maana najua kuna kitu kinafanyika usiku wa leo kwa maisha yetu. Na uko mahali hapa, jipigie makofi, maana umeshinda kila kitu. Hallelujah. Kama kuna baba ambaye ameketi karibu na wewe, muwish by I-10, mwambie happy Father's Day. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. It's a wonderful day. It's good to have fathers. Without fathers, we lack instructions. God gives fathers instructions. It is Abraham who was given how to worship God, and he led his son Isaac, and he taught him how to worship God in the holy mountain. Kachukua nafasi hii na kawasi kuketi na kashukuru Bwana, maana najua ni siku Bwana ametufanyia ili tukafurahie na kuona wema wa Bwana. Hallelujah. It is good to have fathers in the house. Na furahia kwa mababa ambao wamekuja kwa mpango ya jioni. Hii ni mpango ya family, and I am happy when I preach in the family of God. Hallelujah. It's the family of God. I like it to preach in the family service. Like the end of the service, it's the family of God. The core of the day, God was coming to his family. God was coming to visit, to fellowship with family. In the cool of the day, he was not coming in the morning. He was coming at the cool of the day. Wakati kila kitu tumelia, wakati kuna mangaiko, Bwana akawa anashuka ili akawa shirika na familia yake. Na sisi familia ya Bwana, jipigie makofi ya ushindi. Kama pia mwenzako, you are a family of God. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Na before I preach, let us start to tukakiri ile our faith statement from the book of Corinthians 2, from chapter 9 verse 7. And let us, you know it's about to take a screen. When I do off it, I'm going to keep solid. Yes. All necessity. For God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always am in all sufficiency in all things. I have a balance for every good work. I'm going to give a quick question here. Today, I have a short message. I have a short message, but a message that is very strong. It can take 5 sermons, but inaenda kufanya kwa narrow ili nikaweke kwa moyo wako the intent of the message. The Lord woke me up this day
mwendo wa saa 8:16 and I started to fellowship. Nikaanza shikila kwa and I was preaching to myself. Ilibidi nikalala kwa studio kwa kiti because it was a fellowship mimi na Mungu, and he gave me a very good message. But it was an extent. It is a message of wiping tears and giving you joy. It is a message, ni ujumbe wa kupangusa machozi na kupatia furaha, kupangusa machozi na kusukume ukaingie katika furaha. The title of my message is From Bitterness to Redemption. From bitterness to redemption, ama kutoka katika dhiki ukaingie katika ukombozi. Na tunaenda kuangalia kitabu cha Exodus chapter 15 verse 22. Exodus ama kutoka Kiswahili to again English. Exodus 22. Tukaone vile Musa aliongoza wana wa Israeli. Pastor Asante, kwa ujio wa siku ya leo umeweka foundation kwa hii message ya jioni ya leo. Bwana kubariki. Ngema kwa pastor wetu, ngema kwa pastor wetu. Yes. Ametupatia msingi wa the flow of the message at the end. So we are continuing. Tunaenda part 2 kwa ile message ambayo pastor leo anahubiri. Na akasema, so Moses brought Israel from the Red Sea. Then they went out into the wilderness of Shur, and they went 3 days in the wilderness, and they found no water. They went for how many days? 3 days. Na katika wakati wa majira ya miezi 3. Numbers katika maandiko siko na maana yake. Alitembea kwa muda wa siku 3. Na kwa jangwa walikuwa kupata maji. Maana walikuwa wamevuka ile bahari ambayo tumeambiwa Red Sea. 6:23. So when they came to Mara, say Mara. Ujumbe wangu kwa Mara. They could not drink the waters of Mara. Yet Mara there was water. Wametembea kwa jangwa siku 3. Na kuko very hot. Kuna vumbi tena. Na kuna jua la waka la kuchoma. Jangwa si mahali pa kufurahia. Wakati mwingine jangwa ni mahali pa mateso. Na walikaa siku 3 hawakupata maji. Na walipokaribia Mara wakapata maji. Lakini yale maji hayakuweza kuwasaidia. Maana yale maji yalikuwa ni machungu. For the world bitter. Therefore, the name of it was called Mara. Mara means bitterness. The word Mara in the Bible signifies bitterness. It signifies grief. And the people complained. Guess what they say? Why children? Hii salida na Mungu amengana yeye kwa kweli na mbii na ndiye mwokozi wa Israeli. Na wakanungulika sana wakasema, Musa ani maji na haya maji ndio yamefungwa na watoto, lakini yamejaa chumvi. Haya maji hayana uhai. Maji ya Mara haikuwa na uwezo
25. So he cried unto the Lord. Aliposikia watu wa Israeli wakinung'unika, Musa akawa akaamua ya kwamba yule Mungu nilimwambia asipoenda na mimi sitaondoka. Maana safari ilipoanza alimwambia nataka approve ya kwamba wewe Mungu unaenda na mimi. Na sasa amefika kwa jangwa na shida katokea. Shida ilipotokea akamwambia Mungu, nilikwambia usinitoe kwa nchi ya mateka kama hautakuwa na mimi kwa safari yangu. Na akamwambia Mungu, sababu ni wewe umeniambia niyatoe Waisraeli kutoka Misri, ninakujulia wewe ambaye umeniambia uko na mimi. Then the Lord showed him a tree. Pale kuna Bwana akupatia assumption. Kama ni mwanadamu angetafuta maji mengine ambayo ni fresh ya kunywa, lakini Bwana akamwonyesha kando kuna mti. When he got into the waters were made sweet. The waters becomes. Huyu Mungu ni wa maajabu. Yaani badala ampatie Musa maji mengine, akamfungua macho na akaona mti. Na akamwambia nenda ukachukue ule mti na ukaingize kwa kile kisima cha Mara. Na anasema ya kwamba yale maji yakabadilika yakawa sweet waters. Haleluya. Maji yalikuwa yamejaa chumvi. Maji yale ya Mara ilikuwa ina uhai. Yale maji ya Mara ilikuwa ukikunywa unakufa. Kumbe kuna uhai ambao umefichwa ndani ya mti. Haleluya. Tukaone mti ni mti gani? Tweke John 15 verse 1. Yohana, chapter Yohana. Haleluya. Hii ni yetu. 1, 2, 3. Usome pamoja. I am there and my Father. Tuwekea verse 5, verse 5. Verse 5. I am 1, 2, 3 kusoma moja. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears, for without me. Tupeleke Exodus 25. Exodus. There we are. Exodus 15:25. Chapter 15. 15:25. So let's go together. 1, 2, 3. So, show him one, a tree, and he ate in the waters. The tree was for Jesus Christ. Ule mti ulikuwa ni Yesu. Ninakutangazia yale maji yako ambayo machungu inahitaji mti wa uzima wa milele, na huyo mti
You have to go back and question that God. Unaendea yule Mungu alisema ya kwamba enenda, akamwendea akamwambia sasa kachukue majani ya ule mti na katumukisha kwa ile maji ya chumvi ya maana, na hapo maji yakabadilika kwa maji matamu. Nimekuja usiku wa leo kubadilisha maisha ya mtu. Nimekuja kutangazia kwamba kuna mti ambao jioni ya leo unapaswa kawekwe kwa maji yako ambayo yamekuwa yako machungu. Hayo maji yamekuwa na wakati mrefu. Bwana siku wa leo anatangaza kwamba ni wakati ya kuchukua ule mti na ukaingiza kwa ile maji, na kulingana na John 15:5, wale ambao watamani yake watazaa matunda wakati. We are going to unpack that wonders. My message is for the foundation. Let's not go back to the book of Ruth. My story is some part. Ruth, the woman of God, I know. Hallelujah. Machozi ya binti huyo ilipanguswa. Tuangalie Ruth, the book of Ruth, chapter 1, verse 12, verse 3. Verse 3 to 7. To pack and pray foundation as you come up. I want you to pay attention, because inafaa kusoma yote, but I will be picking fastest and fastest, but only time it is only as 4 chapters. Neno kasome na wakaweke na kala vizuri ya hii kitabu cha Ruth. Kina mafunzo mengi sana, lakini kwa leo tunachukua mlango mmoja peke yake, na zingine ukipata wakati mwingine Bwana atuwezesha tutasoma tupate fahamu. Then Elimeleki Naam's husband died. Naomi alitoka nchi yake ya Bethlehem, Juda, akaenda nchi ya ugenini wakati wa jana kiangazi, na alipoenda pale alienda nyumba yake ili akaepe njaa ilikuwa imevamia nchi yao, na akatoka familia yake akaenda katika nchi ya ugenini. Nimekwambia nimekuja kuhubiria family. This was a family of Elimeleki. Waliogopa njaa na wakakimbia katika nchi ya kuzaliwa, native land, and they went to foreign nations. But alipoenda kule anaepa njaa, anakutana na janga lenye limfanya mama akakaa kama chozi ya uchungu. Na husband ameenda kule juu ya njaa, lakini njaa haikumuua. Bwana na akafa kule kwa nchi ya ugenini na akazika. Na akampata kwa mchana na wana wake wawili. Verse 5, verse 4. Now they took wives of the women of Moab. The name of the one was, and the name of the other was, and they got there about 10 years. This is after walioa wanawake wa Moabu. Wanawake wa Moabu walikuwa hawezi kuolewa because hawakuabudu Mungu wa kweli. Number 5. They brought Mahlon and Chilion. Also that think you are thinking. Bwana amekufa na ameoa kule.
Sijui alinunua shamba ama alikuwa amepangisha kule, ama alipata kipanda kahudumiwa kajenga. Amepoteza mume wake, na ikutosha, badala ya njaa kamuwe, anauliwa na magonjwa ya moyo. Watu wawili hatua kapita, wakawa ni wajane watatu, machozi ya wajane watatu kwa nyumba moja. Kilio kikuu, wakati mama anatia wakasawana nguvu, nao wakasawana wakapoteza wame wao. Ikawa ni kilio kikuu cha wajane watatu mama moja. Dhiki juu ya dhiki. Next. Then she arose with her daughter's loss, that she returned from the country of Moab. For she had heard in the country of Moab that the Lord had visited his people by giving them bread. Akaamua arudi nchi ile yake ambayo aliacha ikimbia njaa, kwa kuwa amesikia ya kwamba Bwana ametembelea Bethlehemu Yuda, na mkate ilikuwa ni wakati wa mavuno ya ngano. Akasikia walipoondoka, Mungu alitembelea Bethlehemu baada ya Elimeleki na Naomi kuondoka na kwenda nchi ya ugenini. Therefore she went out from the place where she was, and her daughters-in-law with her. And they went on the way to return to the land of Judah. Hii si jambo la kawaida wapendwa. Mtu asakuwa umetoka sehemu mbalimbali ukatafute maisha, na maisha ukatana inachukua nguvu. Wewe umetoka mjini utafute maisha, na ulipofika huko mjini, badala ya kupata maisha akageukia mtu. Ikawa ni dhiki umepata, kule ulikimbilia ukapate uzima ama ukapata tajiri. Nikilia wakati unatoka mahali umezaliwa ili ukatafute maisha bora ama lishe bora, na badala ya kupata maisha bora unapatana na mauti. Naomi haikuwa bora kwake, lakini akasema sitaruhusu nife kwa nchi ugenini, na inajua ya kwamba Mungu ametembelea watu. Wenda ikawa kuna mnasikia sauti yako, na mambo uliposoma na ukapata cheti na ukatafuta kazi ambayo ilikuwa ni bora, na ile kazi ukapata kajua ya kwamba shida za kwenu zimepata mtu akatatue, maana umepata nafasi ya kazi yenye na mshahara mzuri, na mshahara ukapata kwa muda kiasi, lakini kwa bahati ama katika ya safari dhiki ikaibuka, kazi ikapotea, na mateso yakaanza kukufuata, ama ni biashara ikaanguka, ikawa hata una mtu kusaidia, na ukaanza kuhangaika na kulia na uko mjini. Ikawa kwa kuniaibu kurudi nyumbani ulikotoka, maana unajua kuna kicheko kinangojea wewe. Wakati ulikuja mjini ukakaa maisha ya utele, maisha ya pesa, maisha ya gharama, ikafika wakati ile mapato ulipata yote yakafa, na ukaanza kuishi maisha ya machozi. I never know kwa nini unakuta watu wengi wameingia kwenye mihadarati na madawa ya kulevya, maana maisha yao kabla ya kufika hatima yao mambo
lakini Mungu achelewe. Mungu anakuja wakati wake. Naomi akasema, nimejua ya kwamba nchi yangu ambayo nimetoka, mkate Bwana amesababisha uzao wakati kama huu, wakati wa dhiki. Mungu akasababisha mavuno tele kwa watu wake. Pusakatakarabutika. Ni wakati wa kunyumba. Akasema, mimi siendi uko kwangu. Akiwa mstaenda nitakufa na njaa. Wewe kama umekaa miaka mjini, my friend, my brother, my sister, ninajua wakati nafikiria kufanya maendeleo uko nyumbani na kile mapato yako iliangamia yote mjini, unasikia dhiki inakusonga mpaka umeingia katika ulemi ili ukasahau mambo ambayo unapitia. Lakini usiku wa leo tuko na jibu kutoka mbinguni. Jibu tuko nayo, si kwa mtu. Tuko na jibu katika hiyo hali ya maisha ambayo yalisonga mtu yote ambaye ananisikia ama mahali yuko. Natangazia mtu, wewe ukawa hata kumbali, lakini unasikia hii sauti, umeingia mahali ukajipatia raha ya masaa, maana kuna dhiki ya maisha imekusonga. Hiyo unajipatia suluhisho. Kuna suluhisho ya kweli ambayo iko ndani ya Yesu Kristo na Mungu. Tupeleke verse 19. Na yule mkasema na moja alikataa Farao, akarudi. Bible says he kissed and they wept, na wakalia machozi, na akamwanga Makebuka, akamwambia, nenda ukatafutia maisha kwa watu wako, maana mimi ni mzee, siwezi kuzaa. Hata kama ni kuzaa, hawezi ngojea wana wangu, wewe wakubwa akupatie ndoa. Na moja akakataa, akamwambia, watu wako takuwa watu wako, takapozikwa tazikwa. Wakati dhiki la kusonga mpendo, watu wengi watakurumia, lakini atakusaidia, na watu wengi atakimbia, atakuacha, lakini Mungu atainua mmoja ambaye atakuwa karibu na wewe, atakwambia wakati wa dhiki, wakati wa furaha, nitakuwa na wewe mpaka kamzua safari hii. Then akamwambia hivi, now the two of them went. Huyu ni Ruthi na Naomi, maana yule mwingine amerudi. And it happened when they came to Bethlehem that all the city, hallelujah. Now the story is now changing. We are going to enter to a new chapter, a new season. They are coming back from the foreign land. They are not coming because things are good. Walipofika katika malango ya Bethlehem of Judah, walikuwa wanasema ya kwamba the city was excited because of them. Nyumbani ni nyumbani, hata maisha ya mjini kuchape, ukirudi nyumbani, nyumbani ni nyumbani. They say in English, home is yes, east or west, home is. There was a time Elisha something with a brother na wapendwa, akaniambia, hiki ni chapa cha Mungu, my brother, take all that you have and sell it and go back home. You have plans, mukona lands, go back. Kwa nini ukae mpaka uteseke? And my wife
akachukua initiative, akaniambia nimetafuta mtu akuja nyunue our household and we go back home. Nikamwambia naitwa siendi. Kambe siendi, na kama hakuna mahali kulala kanisani 24/7 iko open, I will go and sleep in church. Tafuta mtu wewe, kaambia uza kila kitu, nataka hata shilingi moja sitaki. Akaniambia sasa itakuwaje? Kamwambia kuna Mungu anasikia maombi ya machozi, na maombi ya machozi inagusa mbingu. And I pray and something good happened and God restored us. Marafiki wakati mwingine wanakupatia uamuzi unasiwa kiungu, anataka kitu 10,000 anwe 1,000, manaka mjafiki usirafiki. Waliporudi mji wa Bethlehemu, walikuwa wamejawa na roho, wakisema oh, Naomi has come back, our daughter has come back. Walikuwa nadhania kwamba wako na Elimeleki, wako na bwanake na watoto wake, lakini walipoangalia wakaona there is family members who are missing. And then he said, je, huyu ni Naomi? Verse 20. But he said, so many. 1, 2, 3, let's go. But he said, call me. What is it? Bitterness. Full of kindness. She said, don't call me now, okay? How can you call me now? When bitterness, when you come, I come here full. How can you come to me? Inakuaje wamama wanamkaribisha Naomi wakiwa wamejaa nyimbo za shangwe na vigelegele, manake aliyopotea amerudi nyumbani, lakini alipoona machozi na kilio kikatoka, akawaambia don't call me Naomi, call me Mara. Why? Because Almighty God has very bitterly dealt with me. Help to kill your verse now. Amplified version. She said to them, do not call me now. Naomi inamaanisha sweetness, pleasant, happy and joy. But now the situation has changed. And I'm done. Call me Mara, bitter. For the Almighty God has caused me great grief and bitterness.
Asante Bwana. Asante Bwana. I thought that he could say the devil as unto me, akasema huyu Mungu mwenye aliniongoza kutoka mahali ilikuwa ananipeleka, and he took away my husband, he took away my sons. I am coming home. A widow, without no hope. I was sick, I was having joy. The joy is no more in my life. I know kuna mtu maisha yake anasema, don't call me now, don't call me now, call me Mara, because something wrong has happened. Ulipoanza maisha au kuanza kateseke au kuanza kakae mchane au kuanza ndoa karibike, lakini on the way you lost the happiness of your marriage. Mungu wangu, shakata karabaraboseka. Asante Mungu wangu, ninajua ya kwamba Bwana anaongea na sisi na mfano wa Naomi anaposema ya kwamba ninajua huyu Mungu amesababisha kilio, masikitiko, mateso kwa maisha yangu wakati nilikuwa nimepata kila kitu. Sasa narudi nyumbani na sina ending. Anakanisho Pesa kwa umekaa mchini, tukatafuta maisha, ukapata kila kitu, ulitoka wanimetoka, ukiwa uko na mali na rasilimali, lakini katika maisha kitu kinatendeka, kile ulikuwa nacho kaonyeshe, kikachukuliwa, ukabakia bila chochote. Inakwambia hawa nakuita wenye hauna kitu, hawa nakuita mama madeni, hawa nakuita mama mwenye ana mwelekeo. Ninakwambia ni mapito tu, unapitia tu, muda si muda Mungu anashuka akutembelee, atakupatia jina. Manake maji ya Mara inapata utamu kutoka kwa Mungu. Wezekawa ni biashara yako imefanya kuwa Mara, lakini jioni ya leo Bwana Yesu anakuja kusababisha furaha kwa hiyo biashara yako. Bwana Yesu anakuja kusababisha furaha kwa hiyo ndoa yako. Bwana Yesu anatembelea uzao wako, watoto wako ambao haina mateja. Bwana Yesu anapokuja kwako wanapatiwa jina jipya, maana majina ya Mara kuna mti wa uzima wa milele. Nani Bwana Yesu? He is coming forth. Hallelujah. Usakata karabara musika. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru Bwana. Ana wewe mkuu. Hakuna mwingine Bwana aliye kama Bwana. Asante Yesu. Twende mpaka verse 22. Endelea. Asante Bwana. Kasakata rabudika. So now we turn from the Kadmon and with the Ruth of Moabite. And they are heard by the name at the beginning of the barley harvest. Bwana anapangusa machozi ya mtu wakati wa majira ya kuvuna. Bwana anakupatia mavuno mahali penye kupanda. Mahali penye kupanda, Bwana anasababisha mtu mahali fulani akapate kwa ajili yako. Unaenda kuvuna shamba yenye au kupanda. Asante Bwana Yesu. Twende chapter 2. Sema chapter. Naomi alikuwa
na mmoja wa familia zao ambaye alikuwa huko Bethlehemu Juda wakati wa mavuno. Hebu ambia mtu ni majira ya mavuno. Unavuna mahali ndio kupanda. Waje nikwambie, kunaweza kupanda mwenyewe na vile Mungu anasababisha ukafune. Huyu naam anaenda nyumbani wakati mavuno na kupanda. Mashamba yake yote yalikuwa yamechukuliwa na familia yake, na anarudi pale nyumbani. Kulikuwa na mmoja kwa familia yake ambaye Boazi alikuwa ni mkuu, tajiri mkubwa. Number 2 verse 2. And Ruth the Moabite said to Naomi, please let me go with you. Akamwambia, hebu nenda katika shamba ya huyu, usifune kalima yao zile wanaangusha yale mapaki. Yale mapaki yotakota, utulete tule tuishi. Wewe sio sehemu ya kula mapaki. Wewe sio sehemu ya kula mapaki. Kama ni kula mapaki, ni kipindi cha Mungu apoje katika meza ya wafalme. Ukule mkate na kunywa divai katika kiti cha wafalme. Verse 5. Very bad said with servants who was in charge of the reapers. Woman is this? A foreigner mwenye hamjui anaenda akugundue kuna mpako ama roho Mungu anaachilia watu walikuwa kutambui. Kutoka leo watauliza, huyu ni nani? Hiyo biashara yako mali imefichwa. Watauliza, kwani biashara ni ya nani? Ilikuwa imefichwa. Sasa Mungu anasababisha mazao, aseme kwani zile tuliziko pale ni za nani? Na miaka yote iko hapo ilikuwa onekani, lakini wakati wanakutembelea anasababisha ukawekwa kwa mwangaza wa Mungu. Fasele. Look at verse 9. Verse 9. Pena mwambia, huyu ni Boazi, anambia, watch which fill the reap and follow behind them. I have commanded the servants not to touch you. You are untouchable. Amen. My sister, my brother, I say, you are untouchable. Wakati Mungu anakumulika, nobody will be able to touch you. We have a Father in heaven who says, my sons and my daughters, they are untouchable. And they command the servants not to touch you. And when you are that, go to the water jar and drink from the servants. Story inabadilika. Aliyekuwa anakula mabaki anaokota zile ambazo za kanyama za kutupwa. Sasa anaambiwa, naagiza kutoka leo utakunywa kwa maji ya mfalme. Number 10. Then he stood down, stood bound to the ground, and said to him, why have you found favor in your that you should notice me when I am a foreigner? Wewe mahali uko hauna ukoo ama mtu ambaye anajua
anajua akupatia connection. Lakini wakati Mungu anakutembelea, watakutambua. They are God recognize you. I told sometimes sister some akanambia, mpenda, mimi niombe. I'm 35 years. Sionekani. Wandugu wamejawa na roho, hawanioni. Nataka nipate mume niolewe. Nikamwambia, kama ungeolewa wakati ulikuwa kuolewa, ungeolewa na the sons of Elimelech alikuditai. God was in the process making a suitable husband for you. Atakupatia mume wa kawaida kama wale waliokufa katika nchi ya Moabi. Atakupatia mume ambaye atakuwa na influence sio familia yako katika taifa. Wewe kama unachelewa, no shortcut. The suitable partner God has been preparing him or her. He is coming because we are kuja. Atakuwa partner wa kawaida. Ruth. Ndio kwanza. Abeleke. Boss answered, I have been made fully aware of everything that you have done for your mother-in-law since the time of your husband, and now and how you have left your father and mother and the length of your birth, and have come to a people that you didn't know even before. Ikibali story ya bitterness inakuwa kibali. The story of bitterness inageuka, inakuwa kibali. Sasa Mungu anampandisha akaanze kula na wateule. Niweke verse 16 and 17. 16 and 17. And you shall purposely pour out of some drops of rain from the steps and give them so much. 17. Nikata. So he ate in the feast until evening, and he paid out that she had clean, and he was ambushed ephah of barley. Hallelujah. Asante Mama. They are coming back. They are coming back. Akampatia kibali. Akamwambia, hautakula mabaki tena. Unaenda kuvuna zile ngano ambazo ni nzuri. Mungu anakupatia kibali ili akaweze kuvuna mahali penye akupanda. Kinaitwa kibali. Wakati kibali kinashukia mtu, kinapangusa machozi, kinapangusa mapito. Kibali cha Bwana kinapokaa juu yako, kinakuinua uanze kunywa na kula na wakuu wa nchi. Wezekawa ile hali yako ilikuwa ni kama ya Naomi, ambayo lisema ya kwamba usiniite Naomi, niite Mara, lakini Bwana anakuja, maana amekukumbuka. God has noticed you, maana wewe ni uzao wa mwenye haki, na uzao wa mwenye haki alikuwa
alimfanyia. Hallelujah. So she glinted in the field until evening. Then she beat out what she was glinted, and it was about an elf of a value. Tuwekele Kiswahili. Tena chapter 4. From there to go to chapter 4. Ndio tuenda hapo. Tena Kiswahili. Then to the chapter 4 verse 2. Pasru akaokota mabaki shambani hadi jioni, kisha akazipura zile nafaka alizoziokota, zikawa yapata 1,000 na shayiri. You see, from nothing amepega store. Mali venye hakupanda. Wakati nabii alisema ni wakati wa mavuno, pengine hakupata podo. Hivyo akasema miezi 3 imetosha. 3 months enough. You may not know what is happening. Unapata mazao ama mapato hata vitu vingine ambazo kwa maisha yako anatarajia. Hallelujah. Wewe kuwa uko unasema nimeinvest pesa nyingi kwa yangu, lakini ile fika ambapo anakuletea itakushangaza sana mpendwa. Maana si kiasi ya kile ulipanda, inaitwa majira ya mavuno, ambayo ni kibali cha Bwana inasababisha. Tuwekee chapter 4 verse 10. Verse 1. Take it in English. Moreover, Ruth the Moabite, the widow of Mohan, I have acquired as my wife. Wakati wamefika pale, ilibidi Boazi akiwa mfalme akaenda akatoa mtawali kwa wazee wa nchi yake. Angemchukua bila kutoa mahari kulingana na tamaduni za Waisraeli. Alikuwa ni aolewe na mtu wa nyumba ya Naomi. Ndiposa akamchukua huyu binti ambaye alikuwa ni mchane, akamfuata kana wazee katika malango na akatoa sehemu ambayo ilikuwa ni mahari ili akamwe rasmi na akamweka kuwa mke. Yani aliyekuwa na bwana wa kawaida anaona mfalme. Aliyekuwa amekuwa mchane, aliyekuwa analia machozi ya kwamba ni mchane, sasa Mungu amemkumbuka, kibali kimemshukia, anafanyiwa harusi kuu na mfalme. Natangaza harusi ya West. Natangaza harusi za nguvu za watu wenye uweza mali hapa ndani West. Wenye walikuwa kuoni kutoka leo, natangaza kama madhabahu haya katika jina kuu la Yesu aliyekuwa ni sinema partner. He is coming now. Anaona Bwana utakushangaza, maana utaolewa na watu wenye uweza wanasiwa kawaida. Wana walikuja na wakaenda, ni Bwana aliwaondoa. Naomi hakusema shetani aliondoa wanawake. Naomi alisema ni Mungu aliwaondoa wote, akambakia tupu. Walikutangulia kuja kwako na wakaondoka, ni Mungu aliwaondoa ili akuandalie aliyefaa kuwa wako, ambaye ni kipaji cha Mungu. Haleluya. Sakata karabarabu. Asante Bwana Yesu. Weka verse 11.
And all the people were at the gate, and the elders said, we are witness in the Lord made the women who was coming to your house like Rachel and Leah, the two who built the house of Israel, and may you prosper in a brother, and be famous in Bethlehem. Verse 12. May your house be like the house of Perez, all time abode to Judah, because of the offspring which the Lord will give from this young woman. Verse 14. Then the woman said to Naomi, blessed be the Lord who has not left you. Alipoingia Bethlehem, alisema niteni mara, maana Mungu ameniacha, maana Mungu amenipiga nikabaki na chochote. Now story may change, a new song has begun. Anasema ya kwamba blessed be the Lord who has not left you this day without a close relative, and may it now be famous in his life. Hallelujah. Huyu Mungu ambaye alimulilia akasema, alimwondolea kila kitu, amemrejesha na akamwambia, walisema kwamba Mungu alikuacha, na tangaza usiku wa leo kwa madhabahu haya, huyu Mungu anakuwa na wewe, huyu Mungu ako na wewe, hatua kwa hatua ako na wewe, kama vile alipokuwa na Musa. 15. And may he be to you a restorer of life and nourisher of your old age. The Redeemer has come. Mwokozi wa maisha ya Naomi amerudi, aliyekuwa ana uzao, aliyekuwa ana mrithi. Sasa Bwana anasema, Mungu anasema, for you are knowing Lord who loves you, who is better to you than his seven sons has born. Alipoteza wawili, anatoa ukombora kuliko mtu ambaye ako na wana 7. 16. Now took the child, laid him on the bosom, and became an nurse to him. Next. Sasa jina imebadilika. Jina inabadilika. Ni majina yako liitwe kabadilike, mpendwa. Ni wakati wa majira haya ya mavuno. Jina aliyokubadilika itabadilishwa. Waliokuita Mara watakuita Naomi tena. Yes, there is a son born to Naomi. Mwana amezaliwa kwa Naomi, mwenye alirudi bila mtoto hata moja. Anasema, then a son was born to Naomi, and they called his name Obedi. He is the father of Jesse, the father of David. Na kwambia kwamba wakati jambo linapokuja, inapitia misukosuko nyingi. Ilikuwa ni safari ya kutoka mbali ambayo Mungu angeruhusu ule uzao wa Yesu Kristo uende kwa ukoo mwingine, akasababisha. Yani Mungu angewacha Rudi azae na wana Elimeleki. Maana mpango wa Mungu alikuwa
wa Yesu Kristo, akili, uzao wa kifalme, uzao wa kuhani unapitia misukosuko nyingi. Watu ambao wana destiny haikuji kwa rahisi. Umepepetwa ukapitia milima, mambo yakaribika, wana wakawa. Kuna watu ambao katika safari yako ya kupata hatima yako watauawa ili ukapite ukashinde. Kuna kazi na biashara zitakufa kwa ajili yako ili kazi isimame. Kuna mtu fulani ametoka mamlaka kama ni kazini, ili mamlaka yako na kile kiti ambacho mtawala amekuwekea ukakae pale kama mtawala, maana ni Mungu anasababisha. Haijawa rahisi kuvikaba mkono wa Bwana umenibeba na Naomi wako na ushuhuda kusema hakika ni mkono wa Bwana umembeba kutoka mchane, akawa malkia na kazaa mtu ambaye akafanyika kuwa uzao wa Bwana Yesu. Sijui ni mambo gani yako ambayo maishani yako unasema ninataka mkono wa Bwana, ukataka huyu Bwana akufanyie kitu. Ninaomba ukimbie kwa madhabahu haya ambayo kuna uwezo. Sijui ni jambo gani ambayo kwako ni mara, kwako imekuwa vita, ukasema ya kwamba wasikuite Naomi, wakuite Mara. Ni wakati maombi haya jioni yabadilishe hizo hali zako na ukapata imeupe kusema ni mkono wa Bwana umenibeba. Unapoimba wimbo, ninaomba piga hatua ujika madhabahu haya ili Mungu akutengenezee hiyo safari, hiyo jukwaa ya kuwa mkuu. Haleluya. Mwambie Bwana mambo haya majira ni majira yako. Wewe fungua moyo wako mbele za Bwana, mwambie majira yako anabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kama umekuja hapa mbele, umekuja kwa mlima wa Bwana, na Bwana mwenyewe anaona maisha yako, anaona kilio chako, anaona yale ambayo anajua sisi ni yale umepitia. Hata usipowekewa mkono wa Bwana wenyewe si mfupi. Neno la Bwana ndio linabadilisha maisha yako. Na ukiwa kwa hivyo na pao, acha yako ijulikane kwa Bwana. Na kama kwa hapo nyuma elekezea wapendwa mikono, Bwana aonekane kwa maisha yao. Baba nakushukuru. Naomba hao wapendwa majira mapya Bwana ya kuinuliwa. Acha neno lako ambalo lipitika katika mbingu likalipitike kwa maisha yao. Kwamba ni majira mapya, kwamba muujiza wao kaachiliwe.
kilio kikafike mwisho na ukurasa mpya ukafunguke wa furaha na kushukuru na kuinua na kuhimidi, kwa maana wataimba wimbo mpya wa matendo makuu ya Bwana na kushukuru na kuhimidi Bwana na kupa sifa. Natangaza kwamba hata ukuu wako ukadhihirike, hata pako ukaguze kila mmoja wako, hata Mwokozi ukaonekana. In the mighty name of Jesus, I pray a release of your miracle. In the mighty name of Jesus, I release your miracle. In the mighty name of Jesus, let the mighty hand of God touch your life. In the mighty name of Jesus, Bwana ukaonekane ukitenda mema na kushukuru na kuinua. Natangaza mbingu zilizo wazi kutoka sasa kuendelea, hata milango mikuu ikafunguke, hata kilio kafika mwisho. In the mighty name of Jesus Christ, I thank you for us. See all the glory, honor and worship. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Tukia wapenda Bwana amewatendea na utaleta ushuhuda kwa matendo mema ya Bwana. Asante pasa kwa neno. Asante kwa Bwana wabariki. Bwana ni mwaminifu na anabadilisha mambo yako kwa wema majira haya, mwezi huu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Chukua sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. You are offering of the number on the screen. Baba, bariki kila mmoja wetu kwenye baraka yetu, kama tukutolea Bwana tutapungukiwa, bali tutakuwa na zaidi, tutaongezeka, tutakuwa na utele kwa kila kitendo njema, kwa kazi njema, hata kutumikia. Shukuru na kuinua kwa Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tunalia Bwana. Bwana bariki kama kuna